Naam, karibu sana katika TV yetu, na hapa leo tuko na Priscilla wa Imani. Unajua watu wengi tunakujua tu kama Priscilla wa Imani. So, huenda jina lako kamili ni jina gani? Majina yangu kamili naitwa Priscilla Wangoi Gakuru. Naam, swali yenye mimi naweza uliza ni kwamba nini ilikufanya ukapiga mbinja? Mbona ukupiga makofi? Mbona ukupiga magoti? Mbona ukupiga nduru? Mbona ukaamua kupiga mbinja? Hiyo kitu nilifunzwa nikiwa mtoto mdogo. Mimi nimelelewa huko nyumbani, kwetu ni Odhaya, mahali panajulikana kama Kagonye. Kwa hivyo nikiwa mtoto mdogo tukawa tunaenda kulisha ng'ombe, na mimi nimelelewa pamoja na watoto wa kiume. So kwa kijiji tulikuwa tunasanya watoto pamoja, tunaenda malishoni, na hapo sasa brother ya baba yangu akanifunza ku whistle na nikashika kabisa. Kutoka hapo nilipokuwa mkubwa, nikaanza hustle zangu, nikawa ninaenda soko, na nikienda soko unapata watu wanafurahishwa na whistle yangu. Kwa hivyo utanipata mimi nauza kuliko wale watu wengine. Okay, asante sana. Naam, umepiga mbinja, tumekuona umetrend, umepata endorsements. So tuambie, so far so good. Inakupelekaje? Changamoto ni gani? Yapi mazuri umekutana nayo katika hii industry? Kitu ya kwanza yenye ningetaka niseme ni nimepatana na mtu wa kwanza kupatana na yeye na akanifaidi sana katika hii safari. Anaitwa John wa Phone Priest Kenya, ambaye alinipa simu. Huyo kijana hatuko tunajuana, aliona tu talanta yangu na akaniita, akanipa simu, na ningetaka kushukuru Phone Priest Kenya. Yes. Pia kuna Bonfire Adventures, ambayo waliniona talanta yangu na wakanipeleka vacation, tukaenda mimi na mume wangu. Pia kuna watu wanajiita Keshain Investment Limited, wako Nakuru, pia wakanifanya brand ambassador wao, na ninatarajia wengine watakuja. Yes. Naam, tuliona juzi ulikutana na Governor 047, Governor Sakaja. Watu wakasema maybe Priscilla Imani ameangukia. Hebu tuambie safari hiyo ilikuwaje? Mimi governor tumejuana kupitia TikTok. Governor nilimpenda kwa sababu ya kutuonyesha yeye. Okay, kitu ya kwanza akaingia TikTok. Alafu akatuletea msichana mdogo ambaye atinyeye alimfungulia TikTok. So mimi kulingana na venye na mafikira zangu, hata nikiingia TikTok niliona hiyo platform ni platform ambayo inaweza badilisha jamii, unaweza communicate through TikTok na njia ya kirahisi. So mimi nikikuja kwa governor hata kumsurprise wakati wa Valentine, mimi nilikuja tu kama rafiki. Kwa hivyo governor hatukuonana tena, lakini tutaonana tu. Kwa hivyo siwezi sema kama hivyo Wakenya wanasema ati nilipewa pesa nikapewa nini. Governor ni rafiki tu kupitia mitandao ya kijamii, na governor tukionana anipe kitu siwezi kataa, lakini governor hatukuonana na hatukuketi, na ako busy, amekuwa busy, na mimi nampenda tu just for free. Governor Sakaja ninampenda, na ameinspire vijana wengi kuingia katika mitandao ya kijamii, na yeye kama kijana juu Sakaja si mzee, ninaona ni vizuri kunayo injili ambayo tunafaa kueneza pamoja, mimi na governor na timu yote ambao tuko kule kwa mitandao ya kijamii. Ati mitandao ya kijamii inaweza lisha mtu, mitandao ya kijamii inaweza badilisha maisha ya mtu, mitandao ya kijamii inaweza inua mtu kutoka mavumbini mpaka ainuliwe juu akule pamoja na wafalme. Kwa sababu mtu kama huyo kuniona na akanitambua, na hatujai keti ananiita majina yangu Priscilla wa Imani, hiyo ni kitu watu wa Kenya wanafaa wafikirie sana. Ati social media inaweza tufaidi sisi kama wa Kenya, kama wanadamu, na ibadilishe maisha ya mtu. Kwa hivyo mimi governor hajanipa kitu, akinipa sitakataa, lakini kuna watu wanasoma pole pole wanafaa waelewe ati kuna injili ambayo tunaiendeza Kenya mzima na dunia pia. Naam, kama hupigi mbinja,
kama ufanye ile network content creating, unafanyanga nini? Okay, mimi niko na duka pale Laikipia University ambapo nauzanga household, na wakati wanafunzi wa university hawako wanaenda soko za nje. Huko kwetu Laikipia kuna soko kama inaitwa Karandi, ingine iko Mudengera, ingine iko county jirani inaitangwa Kabel, iko prison inaitwa Mushungui. Huko ndio mimi naendanga, na nikienda sieti atinalira na kastare sana. Huko natandika vitu zangu chini na whistle, watu wanakuja kununua hapo. Na niseme nimekuwa nikiona nikipata kitu, hata kama si kitu kubwa, nimekuwa nikisaidika kwa hizo masoko. So hizo ndio kazi zenye nimekuwa nikifanya. Kuna fununi mimi nimesikia kwamba Priscilla Imani na mwimbaji, nikasikiza ingine kwamba wewe ushajaribu kuingia katika siasa, sijui ilikuwaje. Okay, niliwahi kujaribu kuingia kwa siasa, na hiyo ni kitu siwezi taka kuongelelea mambo ya siasa mimi, kwa sababu nimeona tofauti kubwa sana mambo ya usanii na mambo ya siasa. Mimi leni yangu nimejielewa sasa. Leni yangu ni usanii, mimi ni content creator, mimi ni mtu naweza shikanisha jamii, mimi ni mtu nitashikanisha serikali yenye iko upinzani. Mimi siyuko kwa siasa kabisa kabisa, but niliwahi jaribu. Tena mambo ya uimbaji, mimi nilifanya nyimbo hapa Kenya na zingine nikafanya nchini Uganda. Na wakati niliona hiyo industry hainisaidii, niliacha hizo nyimbo kwa mitandao, nikaiacha YouTube na nikaenda nikanyamaza tu. Nikakaa nikamgojea Mungu mpaka wakati nili whistle nikasikika dunia mzima. Yes. Jambo la mwisho, your last advice to those upcoming content creators, utawaambia nini na mambo gani, changamoto gani utapambana nayo katika hii field? Mimi kitu ambayo ningetaka kuambia wasanii ambao saa hii wanajipanga na wameanza safari, ningetaka kuambia ya kwamba hapa si mahali panataka mtu ambaye ako na roho rahisi hivi. Lazima ufanye moyo wako ukue mgumu, kwa sababu kitu ya kwanza utatusiwa vitu kubwa kubwa, na lazima ujipange. Na message yangu kwenu ni ujipange sawa sawa, na ujiamini. Wacha kutishwa na mtu unaona ati huwezi endelea na safari. Kama Mungu amekupa kipaji, wacha kusema umebarikiwa na unakaa tu hapo. Tuko na platform mingi ambazo unaweza drop hiyo talanta yako, na watu wakiipenda utafika tu kama Priscilla wa Imani. Kitu kingine ningetaka kusema, kuna watu wako na bidii sana ya kuweka bundles zao, wanazinunua na pesa, wanazieka, wanaketi, wanatumia wakati wao kutusi watu. Endeleeni kunitusi vizuri sana. Mimi ni ule mwanamke, mimi sitishi yangu ina matusi, na hakuna kitu yenye itaweza kunitisha, kwa sababu Mungu hawezi niinua kutoka kwa chini akanifikisha hapa ati nikuje nianze kulia na matusi. Matusi mimi si kitu inaweza nitishia maisha, na si kitu itanifanya ati nikose kuendelea na safari. Na niseme hivi, nyinyi ambao huwa mnatusiana hivyo, si kuna kazi mingi sana zenye mnaweza fanya. Badala ya kushinda mkitusi watu, unarauka asubuhi, una create account, wakati mwingi nyinyi mnajiitanga user. Uwezi hata tupea majina yako kamili. Unashinda ukitusi watu, unashinda ukitusi serikali, serikali haifanyi kazi. Wewe shinda hapo ukisema serikali haifanyi kazi. By the end of the day, watoto wako wamelala njaa. Kama wewe ni kijana, hata kama hauna watoto, by the end of the day, responsibilities zako zimekwama. So jitunze, jirishe na ujitume, badala ya kushinda ukitusi watu kwa mitandao, kukilaumu watu wengine. Kama mimi, kuna jina nimekuwa nikiitwa, inaitwa Wajakihe, na lugha ya mama yangu ni wale watoto wasichana ambao walikuanga na matabia, huo msichana si msafi, huo ajielewi, ako tu hivyo. Mimi ni mke wa mtu, mimi ni mama ya watoto fulani, mimi ni mtu nategemewa hata na kanisa. Kwa hivyo naweza sema Mungu atanisaidia, na ninajitakia kila la heri nikiendelea na hii safari. Priscilla wa Imani, twende kazi. Asante sana. Safi, ukipatana na governor, msalimie, mwambie tunampenda sana.